Let's unbox product from Alibaba. Okay guys, hizi hapa ni Kenwood zile blender food processor jamani, ice processor zinasaga chochote kile kigumu. Kama unavyoziona hapa, hizi ni order ya mwanafunzi wetu wa Business Eagle Startup ambaye amefundishwa kwa darasa letu jinsi ya kuagiza na paka mzigo wake ndio huu hapa umefika salama salimini. Okay guys, tuone quality yake ilivyo. And of course mimi nimeona package yake ni nzuri, nafikiri tunaona wote hapa, na pia naona linafanya vizuri kwa sababu sijali test kwenye umeme, but you guys, you can order anything from Alibaba. Jamani, vitu vyote vinavyopatikana huku unaweza kaagiza cha kwako mwenyewe kwa ajili ya matumizi yako nyumbani kwako mwenyewe, ya kwa bei nafuu kabisa, kwa bei ya kiwandani kutoka China. Of course hizi zimekosti kama $8.5. So you see, endapo utakuwa unahitaji kujiunga kwenye madarasa yetu ya kuagiza bidhaa kutoka China, unaweza kutuma comment hapo chini Alibaba, nikakutumia ujumbe DM, au ukafollow link iliyopo kwenye bio yetu endapo unataka kuweka order kutoka China, ukajiunga moja kwa moja kwenye darasa letu la kuagiza bidhaa kutoka China, au ukapiga simu kwa namba ambazo ziko hapo ili kupata huduma ya haraka ukiwa na maswali yote kuhusu programu yetu. Follow me for more and bye bye for now.